Ongea na uongee kuhusu mambo na Gachagua huko parliament. Mnaenda maandamano Gachagua akufe na kia. Ongea, unasikia? Mimi nataka kusema hivi, Gachagua akufie huko. Sisi hatujui story ya Gachagua. Kitu tunajua saa hii sisi tunashughulikia tu morara kibazo. Ni bili inalipwa atoke address wananchi. Saa hii maneno ya wanasiasa wakubwa tumeachana naye. Wakwenda wakufie mbali, wakitaka kumuimpeach Gachagua, waimpeach. We don't care. Wakitaka kumuokoa, wamuokoe. We don't care. What we care is our son Morara, kijana mwenzetu, 28 years, na hatutaki mtu mwingine. Huyo mwingine atasikia kwa parliament, akufe huko. Sisi hatutaki kujua. Lakini sisi kama vijana, tutaunga kijana mwenzetu mkono. Lakini matapeli wengine wanajuana kwa filemba. Gachagua anajua Ruto mzuri. Hata huyu Kalonzo anajua Ruto mzuri, ni rafiki yake. Sisi hatuwataki. Sisi tunataka tu Morara kibasi. Na saa hii tumetoka kutini, imeisha. Kesi imetukuliwa bali sababu charge sheet ilikuwa ya ujinga na upanga. Mtu alimshika jana anakuja kutuandikia charge sheet ati alimshika leo. Mimi nataka kuambia maafisa wa polisi, saa ingine kurona kwa. Serikali imeharibu ushuru kuwafunza kule Kiganja. Bado ujua hata kuandika yakishiki. Mimi nataka kusimamia hapo nikisema vijana tukue pamoja na tushikane mkono. Asante. Sawa kiongozi. Mimi nyuma kasi ni kuingia mama.